Inafanya bari mbo wote mtaani wana steady. Is that you? He menda. He menda kabisa. Sorry yo. Sina hata unga. Sina hata sukari. Na sina bwana. Are you playing? What type of plane is this? Ana ni wewe ndio nakusikia vile huko ni kama huko serious bwana wanyama. Bandi za serious umwe ni vise vya unyo kilanga una kanja huna.